lakini yule mganga wake anasema kwamba hakuona chochote, alikuwa anampa tu dawa za kutumia. Na bahati mbaya mganga akawa amefariki. Wahenga walisema subira yavuta heri. Kauli hiyo imekuwa tofauti kwa Bi Sofia Mayenga mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga, baada ya kusubiri ujauzito wake kwa takribani miaka 4 bila kujifungua licha ya kujaribu dawa kutoka kwa waganga wa kienyeji, lakini jitihada hizo ziligonga mwamba. Akizungumza mara baada ya kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga mara tu baada ya kupatiwa rufaa kutoka katika hospitali ya manispaa ya Kahama, Bi Sofia Mayenga anaeleza maswaibu aliyokumbana nayo katika kipindi cha miaka 4, huku madaktari bingwa wakifanikiwa kutoa kiumbe kilichokuwa tumboni kwake. Anasema kwamba shida yake ilianza kama ujauzito. Kwa hiyo wakatoka kule kijijini kwao wakaja Kahama. Walipomfanya uchunguzi hawakugundua chochote. Aliporudi sasa nyumbani, akaendelea tu kuwa anaenda kutibiwa kwenye hospitali za kawaida, lakini alikuwa anajisikia kama anatapika sana, lakini tena huko chini anatokwa na damu. Akipata hiyo changamoto alikuwa anaenda hospitali anatibiwa, anarudi. Wakaamua tu kukaa. Sasa baadaye mwezi wa 3 akaanza sasa kuumwa tena. Kile walichokiona Kahama wakampa rufaa kuja huku. Na hapa alipokuja kupimwa wakaona vile vile, wakamwambia kwamba matibabu yake ni kufanywa upasuaji. Kwamba ni kweli alishawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini yule mganga wake anasema kwamba hakuona chochote, alikuwa anampa tu dawa za kutumia. Na bahati mbaya mganga akawa amefariki, kwa akabaki hivyo hivyo tu. Daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, Daktari Agustino Maufi, anaeleza sababu zinazoweza kupelekea ujauzito kukaa kwa muda mrefu, ikiwemo maradhi ya katika mfuko wa uzazi, hali inayosababisha mimba kutungwa katika nje ya mfuko huo. X-ray iliyofanyika ilionekana kwamba mimba ile imetunga nje ya tumbo la kizazi na sio kwenye milija, iko kwenye tumbo la kawaida, tumbo hili ambalo tunalijiwa wote. Alikuja kwetu na historia ya tumbo kujaa ambalo lilikuwa linaongezeka kadiri muda unavyoenda, na anasema kwa miezi miwili ya kwanza alikuwa anasikia mapigo ya moyo ya mtoto kama kawaida, lakini baada ya hapo hakuweza kusikia mapigo ya moyo. Kwa hiyo amekaa na hilo tumbo ambalo limeongezeka na kukua ukubwa. Kwa tulienda kufanya experimental laparotomy tunaita, tulifungua, lakini baada ya kufungua tukakuta kwamba mimba ile ilikuwa imetungwa kwenye yai la kuria au na kitaalamu tunaita ovarian ectopic pregnancy. Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi tutoe ovary kwa sababu ilikuwa imeshika na kitoto, na baada ya hapo mama akawa yuko vizuri na anaendelea vizuri. Aidha, Daktari Maufi anatoa rai kwa kina mama wajawazito kutokukimbilia kwa waganga wa kienyeji pindi wanapokumbana na changamoto ya uzazi, bali wafike katika hospitali ili kushughulikia changamoto hizo mapema iwezekanavyo. Tumeona huyu mama amekaa kwa muda wa miaka 3, 4 akiwa na uvimbe ambaye hajui ni uvimbe gani. Pamoja na kwamba wanaenda kwa wataalamu wa tiba mbadala au traditional healers, lakini tunawasi au traditional healer kwamba akiona hiki kitu ni kinahitaji basi mgonjwa aende hospitali, basi ni muhimu wakashauri waende hospitali mapema kuliko kuchelewa. Kuendelea kuchelewa huko kwa wataalamu wa tiba mbadala au traditional healers inaweza ikaleta changamoto na kuleta maafa makubwa, na ikiwezekana inaweza kusababisha kumpoteza mgonjwa. Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, W News.